barabara hii ni moja ya kilomita zaidi ya 250 ambazo zinajengwa kwa zaidi ya bilioni 800 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Mheshimiwa Waziri, pamoja na barabara hii, lakini pia tuna mifereji ya zaidi ya kilomita 90 ambayo kila wilaya imeweza kupewa mgao wa fedha kulingana na kilomita za barabara na mitaro ambayo inajengwa katika wilaya zao. Lakini pamoja na hili, Mheshimiwa Waziri, kitu kimoja kikubwa ambacho kimelalamikiwa kwa muda mrefu ni pamoja na miradi mikubwa ya ukandarasi kufanywa na wakandarasi wasio wazawa. Moja ya jambo kubwa ambalo limelalamikiwa sana na Watanzania ni pale ambapo miradi ambayo ina thamani kubwa kufanywa ama na Wachina na Wahindi au na watu wengine, na kwa mantikio wazawa kukosa miradi na kukosa fedha. Lakini hiki ambacho wanakiomba wenzetu wenye viti pamoja na mwenyekiti na katibu ni hii barabara ambayo iko hapa chini, ambayo inapita Royal Light, inakwenda moja kwa moja kama sehemu pia kusaidizana na barabara hii hapa. Lakini pamoja na maombi hayo, Mheshimiwa Waziri, tukiri kwamba barabara hii ilikuwa ni mbovu, na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wa Dar es Salaam na hasa wa Kilongawima hapa wamefurahi sana kuhusiana na ujio wa barabara hii ambayo kwa muda mrefu kimekuwa ni kilio kwa wana Dar es Salaam. Barabara ya Kilongawima ni moja ya barabara nyingi zinazojengwa katika jiji la Dar es Salaam, na moja ya matatizo makubwa ambayo tunayo Dar es Salaam kwa sababu ya mvua za mara kwa mara ni mitaro, na ndio maana mnaona katika mradi huu ambao serikali ya Tanzania imekopa, wananchi wa Tanzania wamekopa fedha kutoka Benki ya Dunia ambao watailipa, ni kujenga kilomita karibuni 90 za mifereji ili kuhakikisha maji yanapita. Sasa eneo hili la Kilongawima, barabara hii imekuwa muhimu sana sababu ya kuisaidia barabara ile ya Bagamoyo. Magari wote sasa huku Ununio, Mbweni kumekuwa na watu wengi, kwa ina maana sasa wanaweza wakapita ile njia ya Mbuyuni au wakapita njia hii, kwa sababu eneo hili ni eneo oevu, lina maji mengi. Kwa hiyo niwapongeze sana wakandarasi kwa hatua ambazo mmezichukua kuhakikisha kwamba mnajenga barabara ambayo inakaribiana na hali ya hapa. Ndugu zangu wa TARURA, tujenge utaratibu tunapofanya hii miradi, tushirikiane na sekta zote, isiwe tu kwenye kuhamisha miundombinu, lakini tupange na watu wa TANESCO, tupange na watu wa DAWASA, na tunakoelekea huko tupange na watu wa TANESCO ili miaka ijayo hizi nyaya zote zitaondolewa, zote zitajengewa chini, lakini pia nyaya za mkongo wa taifa. Kwa kazi hii ni nzuri, sina maelezo mengi sana kwa sababu ni barabara ambayo nimekuwa naitumia kwa takriban sasa nikihesabu ni miaka 10 kwenda kurudi, na kwa kweli kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Miji yetu hii ilijengwa kwa namna ya ajabu na wakoloni. Walijenga maeneo ya ofisi mbali na maeneo ya kuishi, ndio maana tunaona asubuhi yote watu wanaenda na jioni yote watu wanarudi huku. Lakini naamini kabisa tutakapokamilika na barabara ile na tukiongeza na hiyo, kwa kiasi kikubwa sana tutakuwa tumekabiliana na swala la foleni. Barabara hii waweke zile alama za stripes ambazo magari yataheshimu na kusimama, watoto wapite. Watoto wanakoswa hapa kila siku wanapopita hapa. Hiyo namba moja. Namba mbili, zile safe road zote zimegeuka biashara ya watu wanaolima maua na nini. Naomba waelekezwe, waweke njia ya wapita mguu. Ukinyesha mvua watoto wanaenda shuleni wameshachafuka kwa sababu haya maua yana maji yana nani, kwa sababu hatunafurahi wanapotafuta biashara hizi wasiende kuiba, lakini waache barabara ya watoto kupita, kwa sababu kule barabarani, hiyo barabara naenda kaiangalie waziri, hawajaweka mahali pa kupita mtu wa mguu. Kwa hiyo ni hivyo vitu viwili na kuomba. Bibi yangu pole sana, barabara iko mwishoni kabisa, na unaona mitambo hii ni kwa ajili ya kazi hiyo. Tunatokea kule tunaweka hizo rumble strips kwa ajili ya watu kupunguza speed. Tutaweka na hizo alama za zebra crossing kwa ajili ya watu kuvuka kutoka upande mwingine, kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Na hii nafikiri tutaendelea kuwaelimisha au wanao kuzidi kusogea kwenye njia za watembea kwa miguu. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.